Mbona niangalia hivi? Unaonekana kama uko sawa. Kuna tatizo unamo? I don't think now msisi. Niko sawa. Unaonekana pia una furaha kama kwa mnyonge. Sio hali yako kawaida. Like, I mean, maana gani mtu kwa na furaha? Wewe mtu ambaye ungetakiwa kumfurahia. I find your value as a woman. What do you mean? Nilifunzwa na mama yangu kupenda mwanamke huyo. Na nimekuwa wewe kitu kimetoka hivyo. Lakini inawezekana mama yangu kukufunza lakini mafunzo unayashika mwenyewe. I'm telling you the truth. Like, kama unaniheshimu as mwanamke ambaye unampenda as you said, kwa nini unatoka na wanawake wengine? Because ile ndio nilifanya. Nimekwenda kwa Gram Monga na ndo nimerudi mimi sinanga tatizo. So what I'm getting, wala sinanga mambo ya hivyo. What I'm getting is like macho yangu yanakuwa yanaona vibaya, si ndio? Umeona vibaya? Oh yeah, nimeona vibaya. Maana mimi sikufahamu tena sura yako inakuwa ni gani kwangu, si ndio? Uliona nini kwanza? Niambie kwanza ulichona wewe kitu gani? Mimi nasema mwanamke ulikuwa unasimama naye like sijui upande wa hapa tu karibu na nyumbani. Mimi. What do you mean mimi naongea na nani? Kwani huko ndani tunakuta watu wangapi? Chukua. Na kikumbuka vizuri huko ndani tuko wangapi? Ah! Ule mtu alikuwa anaomba my address. Alikuwa anaomba address anakwenda kwa mzee Shomari. Asa alikuwa ajui njia. This is just too much. Like, mtu akuje kukuomba address. Ulisema unatoka kwa mtu, si ndio? Kwa hiyo akakusubiri wewe ufike kwanza, si ndio? Alafu kisha akakuomba wewe address. Kwa nini hajagonga mlango wangu mimi akaja akaniomba mimi address mpaka alikusubiri ufike? Tumekutana nani kwenye nani? Oh, you were driving for Christ's sake. And you're that story. I look like you people were asking for address. If you're asking for address from somebody, do you call those big people? Like, I was going to say. Sielewe, yani sielewe chochote. Unasema mtu alikuwa anasimama naye pale. Sijui mtu anazungumza kwa mzee nani umesema. Ina maana wewe unaamini unaweza kunishikia. Unasema unaweza kunikosa adabu. Nini kukosa adabu hivi? Ah, so akukosa adabu kwa wewe au mimi hapa tuna. Wewe unikosea mimi adabu. How can you? Uliona I don't get it. Unasema wewe sijui alikuwa anaomba address and then you go and hold someone in the west you. Yeye ni kwa tu bahati mbaya. Hey, yana mama. Yeye ni kwa bahati mbaya mkono kaenda. Nilijikuta tu mkono umeshika. Ile kwa tu watimbaji imetokea. Inatokeaga mke wangu. Mimi sipendi mna watu na vurugu. Mama yangu alinifunza kupenda mwanamke huyu. Acha Mungu si alfu. So kwa bahati mbaya kwa umemshika kiuno. You even forget that you have a wife. Like how? Mimi si acha Mungu sija kusahau mke wangu. Sija kusahau. Kwa nini naendaga na kwa nini kuwaza tu? Ninapofanya kazi mke wangu nyumbani. Wewe unataka kuongea yani maneno yako yanakuwa yako juu lakini unachokimaanisha sometimes sikielewi. Sijui naeleweka. Unajua nini? It's fine. Kama unaniona sikufai tena as mwanamke. No. Hold, let me finish my line. Kama yule anakuwa hapa na kwako, that's fine too. Hapana ule sura mbaya. Ona jinsi uko mrembo. Alikuwa sura mbaya ile ulimchukua kwenye kiuno si yeye. Ah, ile ni kwa bahati mbaya. Ile ilitokea tu mkono tu. Ni kwa bahati mbaya, si ndio? Alisema alimwomba address kwenda kwa mtu. Ungempata address na kumaliza. Na kwanza mzee unajuana naye kivipi? Ni nani kwako? Mpaka kuuliza uwe address yake. Nilikuwa nilipata gari. I understand. It's not even our neighbor. Like, how do you know his address? How? Umejua address yake umeipata wapi? Mimi sina address. Natoka leo kwa sijui GPS ya kuonesha watu address wetu go whatever man like know the address ya. Tusiwe na mbani tu nisa. Kwa tu mara hii. Sikufanya mara pili. You want me to believe you? Ilikuwa tu mara moja tu. Sijawahi kutanana hata mara pili. Yeah. I'm sorry baby. Was only once in my life. I never betray you. You know me now. I know you as a cheater. No, you as like so mtu ambaye nilifikiri. It's not what you look like. That's what I'm saying. No, you're calling me a cheater. Of course. I'm not a cheater. You got a problem with that? You can deal with that. I'm honest, like I'm not man. Happy. Okay? Siko happy kabisa. Maana gani kuitwa mke wa mtu wakati mtu mwenyewe akuheshimu, ajui value yako as mwanamke wake. Yaani ukifika mbele za watu mimi nakuwa niko kama sijui karatasi hivi lakini nikiwa nyumbani nakuwa maana. It's like when you have a paper unahitaji kwa maandishi ukimaliza ile karatasi ukiwa umemaliza maandishi yake unakuwa umetoka. Wewe nimekusanya niko nyumbani yani, kwa maana ukitoka zako maana yangu inaisha. Hapana mimi. Yaani wewe nimekusanya kwenye roho yangu. Hiyo contract yako lazima tuwe cancel. Yaani ukikansel hapo utanikatakata na mapanga. Hata kama utakufa sijali. Tutalia mwisho wa siku kila mtu anakufa. Hapana. What is it like? I don't understand. Ona, if you have a better excuse to tell me who ule alikuwa nani whatever it is si yani rafiki tu batimbari kashika kiuno. Hey, ilitokea tu batimbari na kwanza ulinionaje? My eyes na ku follow wherever you go. Your eyes running forward wherever you go. Inakushangaza
So please, whatever you do your things, usizani kama unafanya pale watu hawakuoni. Unafanya mambo watu wanakufuata na taarifa zako unazipata. Kwa hiyo kama unataka watu wakuheshimu as a man in the family, uko responsible for your family, then acha ku act up waendene kutoka toka na watu tu kwa sababu kutoka. So unanielewa? Baby, forgive me. I'm trying to, but I didn't do anything wrong. I just touched your waist. Mkono ukitoka kiunoni, unaenda wapi? Kwenye shoulder. Kisha. Mamia ndoke zake. Go home. So uliposhika kiuno, hakuna feelings zote ambazo zilikupata kabisa. Mpaka mkono ukawa umefika kwenye mapega zake. Wala vile kuna kuwaza wewe tu mke wangu. Ungelikuwa anaweza hata mkono wako usingefikiria kufika kwenye nani zake. Si nikwambia watembea mke wangu kwa just by mistake. So address ikalidi ku waist, waist ikalidi ku shoulder, shoulder ikalidi to what next, you know, and I tell you that's everything, you know? Wazo ukanidanganya. It's okay if you want to lie to me. Ila Mungu ndo anajua kweli. Na bwana nisamee. Tusimwenye ndo wetu juu ya. Busimo smo chicken. Basi ya wewe. Lakini nakwambia kitu kimoja. I want you to promise me something. This will never happen again. Na yakitokea, trust me. And I say trust me. Yakitokea, sitopata muda wa kukuongelesha. Hawa hata tamaa ya kukaa na wewe sitopata. Kila kitu ndapakiza nitenda zangu na hapo utabaki mwenyewe. Alafu au unawaita kukwe as you said chicken. Watakuja hapa wata replace my place, I don't care. As you can see, nikitembea barabarani kila mtu atanitamani as a mwanamke kuwa naye ndani. Wewe utanitafuta. I'll forgive you. That's not your problem, but I'll forgive you for now. All right, so as you said mwanamke, yakitokea tena bakuta kwa msamaha. Okay. Nitatoka bila kukuelewesha. You don't need to send me. I'll leave. And then I'll know what my cook. Watakuja ndani, nitateka my place. And maybe then utakuwa happy, but mimi nimekusamea, si ndio? Mimi nakupenda. I love you too. Yeah. I promise you never happen again. Should I take your words? Sure.